Hello, Baba Junior, habari? Nijuu tumetoka hosi na mtoi na miambu wako na malaria. Sa dawa za nye ameandikiwa dawa za 5,000. Na mi sina pesa sai. Dawa gani za malaria 5,000? Si kuna dawa ameandikiwa, mi sijui ameandikiwa dawa gani, ameandikiwa dawa sita hapa za 5,000. Baba Junior, unaongea vibaya na ninashinda hapa nikikwambia ununulie mtoto neti na utakangi kununua. Si nilikwambia hapa ununulie mtoto vitu za kuprevent asiwahi gonjeka na utakangi kusikia. Hata duvet nikakwambia tubaiye mpya na hautaki kununua. Alafu hapo mtoto kigonjeka unaanza kunilalamikia nikaa ni mimi nimemfanya akue mgonjwa. Wajua mtoto ni mgonjwa. Okay. Fanya hivyo Mama Junior. Mhm. Nitakutumia pesa ama najua tu atatuma pesa at the end of the day. Anapenda hapa kushinda kilalamika tu vitu tudogo tudogo lakini tu najua tu atatuma pesa at the end of the day. Acha niendelee na kujitayarisha niende kwa nini. Mzee mjinga tu najua atatuma. Soze, unipepa tamu ya kirindi, stamu wewe mwenenge, mami wa marenge na meembe, nyesha ni mwenso, tinto mwenso, kado, wakatiso mwenso, kishito mtanda wa subari. Junior! Daddy! Sasa mambo? Kwa? Kwa aje? Nikapua. Izo, nani makufunza izo mwimbo? Nikuulize. Mama ameniambia ni mgonjwa. Mimi nilikuwa mgonjwa lini? Wewe si mgonjwa? Kama mama amesema mimi ni mgonjwa. Naumwa na tumbo. Naumwa na tumbo. What is it drama zako? Mama uko wapi? Ako kwa nyumba. Na wewe ukuwe kama baba yako. Mama anasema yeye ni mgonjwa na ananiambia tunaomba tu juma mama anasema yeye ni mgonjwa. Hebu twende. Mama Julie itabia gani? Kuna ndakanya mtoto ni mgonjwa anapata kicheza huko chini. Junior, wewe ni mgonjwa? Mimi si mgonjwa. Kama mama amekwambia mimi ni mgonjwa, mimi sitaki kuongelea mambo za watu wakubwa. Nimeenda na sitaki rana. Mama Junior. Nani Mama Junior nini? Mama Junior uliniibia pesa mpaka lini? Si ungeniomba pesa uniambie mama like Papa Junior, nataka pesa hii kitu. Baba Junior, yani mpaka ukiambia mtoto ni mgonjwa badala utume pesa, kakitu kadogo tu mbona unakuanga mpeti peti hivyo? Sasa 5,000 ni kitu ya kukufanya utoke shughuli zako ukuje kuangalia kama mtoto ni mgonjwa. Nilikuwa angalia, nilikuwa kuja kuona mtoto. Utanibisha mpaka lini? 5,000 ni kitu ya kukuja kunispy uone kama ni ukweli. Uwezi niamini for once. Ndio maana wala kuibia pesa kwa sababu uwezi niamini hata nikikwambia aje. Hata kama nikikuamini. Leta hizo pesa, leta hizo 5,000. Si umesema nikikuomba ungenipea? Leta hizo 5,000 saa hii. Ngoja kwa. Leta hizo 5,000. Unasema kuamini. Kama ningekuamini si ilikuwa uongo. Naamini aje mtu kila wakati anadanganya ati unajua. Wacha porojo mingi tu unajua hata nikikuitisha uwezi nipea. Leta 5,000 basi. Kama wewe ni mwanaume kamili leta 5,000. Na siku nyingine nikikupigia simu nikikwambia mambo ya mtoto si lazima ukuje huku kwangu. Haya, mimi si mwanaume kamili. Sipati pesa. Kaa, enda. Tukale. Tukale. Acha sasa jumbe. Pata mtoto akicheza mtoto si mgonjwa. Hujui hata wasemi walisema anga sijui play without sijui Tom without. Ile isemanga aje? Sijui to play without Tom makes Tom a dull boy. Vitu kama hizo. So even sickness without our Junior playing makes him dull. Wacha acheze. Kama unasema. Kama umeamua mtoto wangu akufe, wacha akufe. Bana sijui kwa nini tunadiscuss. Si lazima kuwe na baba kama wewe. Muangalie mwanaume kitambi tu na nyore ndio unajua kulea uji kulea mtoto. Unashinda hapo kusema umeambua uongo. Mambo uongo nini? Hawezi tuma pesa. Hata jamani nimalize niende kwenye nilikuwa naenda. Sijui niliona nini kwako mwanaume mshenzi. Yaani 5,000 ni kitu ya kukutoa huko kwa biashara zako ukija hapo uangalie kama mtoto ni mgonjwa.
unafikirianga vizuri? Unajua mimi naweza kuroga ukufe wewe. Si uniroge. Anakuja kwa mazishi yako. Ai taka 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 mwanaume. Hiyo taka taka hiyo mwanaume hapa ni nini? Niambia utaniroga utaniroga nini? Kwani unaniroga kesho? Ndio utakaye taishi. Niroge saa hii. Muangalie kitambi na nywele tupu. Nonsense ni wewe na watu wenu. Look at him. Brother fucking person. Enda uko. Ndio tani hakili tamu nole. Anakuja hapa 2000 peke yake ndio kwenye inafanya akuje kukuangalia. Na mimi kwa nini nilikuwa nachagua pika idano lete kugishago. Wale wengine wakitumiwa 30k mimi wangu 5k ni kitu ya kufanya akuje huko. So baby, you know I love you, and I want us to have a family together. Tuko na familia. Come on. Baby, unajua nakupenda sana, and I want the best for you, and I want us to be happy. Okay? Kula, kula. No. No, live together. Live together. Hey! Baba Junior, ata aibu hauna. Eh? Ata aibu hauna. Aisha. Eh? Ata aibu hauna. Angalia mtoto wako. Yani, mtoto wako hata hana chakula na wewe uko hapa unaleta wasichana. Kai, Baba Junior. Hey, ndio maana hata nakupigia simu, unanikatia simu. Juu mimi si mtu. Mimi si mtu. Hey. Mama Junior. Usiniite Mama Junior. Ndio Mama Junior. Mama Junior kitu gani? Nitulie nini wakati mtoto wako analala njaa? Hii maneno. Tutakuja kuongelea nyumbani. Nyumbani na nani? Baba, hebu kwanza tulie hivyo. Baba, acha stress daddy. Baba, hebu kaa hapo. Mama Junior. Kapo, kapo. Shika. Leta hata. Mama Junior. Kula baba. Nini Mama Junior na ni Mama Junior nini hapa? Kama ungeshika simu zangu ama utumie mtoto wako chakula, ingekuwa another case. Kuna kuja kuniaibisha hapa. Baba, hebu kula. Kuna kuja kuniaibisha hapa. Ha? Ungeshika simu zangu, ungejua. Ona, ona, ona. Tulia. Baba, nani? Huyu ni... Uyuni. Mama mtoto wangu. Bambu huku niambia. Tulia. Nikuwa na kuambia. Lakini nikachelewa kidogo. Kababa, hebu kula jibambe hata shika ongezea tomato sauce. Mama Junior, ongezea. Mama Junior. Atuendi. Acha nikupunye pesa kwa pesa. Tuma. Tuma hizo pesa. Tuma sahi. Baby, unamtumia pesa ni nani? Unataka kujua mimi ni nani? Unataka kujua mimi ni nani? Kuja hapa nikuonyeshe mimi ni nani. Unataka kujua mimi ni nani? Nini? Ananiongelesha yeye ni nani? Ananiongelesha yeye ni nani? Unaniongelesha yeye ni nani? Ngoja. Unaniambia nini? Unaniambia? Hey! Kasichana, unaulizia mimi ni nani? Unataka kujua mimi ni nani? Unaniambia nini? Acha nikwambie. Before you go with my baby daddy, make sure you got permission from me. Next time. Nini? Nina kusumbua wewe. Unashika nani? Nini kazi gani unafanya? Nini kazi gani? Hiyo ndio kazi yenye nafanya. Kaa huko. Tauna adabu. Unakuja hapa. Mnaita mzana japo unaniacha mimi njana mtoto wangu na hata una aibu. Haya baba kula vizuri wewe nyumbani. Unajua mimi naweza kuunga nikuharibu sura wewe. Naona ngojea. Firimbi ya makangere ni ngonge. Hai. Mama Junior. Ndio kaje tena. Mama Junior. Usiniite. Baba, hebu kula. Baba, hebu kula. Hebu kula. Shika nyama hata. Kula. Kula. Hai. Kwani ni kesho? Waangalia hata wana adabu.
mbele ya mtoto mnafanya tabia gani hizo? That is my mother. Ah, thank you. Mwangalie. Mtoto hataezi. Mama Junior. Na usinikaribia na usiniite Mama Junior. Nini sije kufanyia wewe? Hujanifanyia nini? Mtoto jana unajua alikula nini? Mtoto unajua alikula nini jana? Si nimeshinda nikikupigia simu. Nitumie pesa. Mimi kwa simu ya nani? Si nimeshinda hapa nikikupigia simu. So, me I should be staying there. Nashinda nikikupigia simu unakosa kushika simu zangu eh? Eh? Si ndio? Si ndio? Ha, kagwede. It is me and you in this thing. Oyo nevi mtoto inawe. Yaani dadu la mtu nitateka hivi sana. Jibu mtoto. Mm. Dishakalia mwana. Baba ebu kuda, nasi kudanganyirie. Baba sikiza. Usisikize mamako. Nilimtumia pesa juzi. Wacha kunitia mtoto. Daddy, oh sijui na ujui mtoto alikula ni. Wacha kunishikia mtoto. Unashika mtoto mtoto gani? Sasa guza na mtoto wangu. Usiguze. Kama huulishi wachana na yeye. Baba ebu kula, wachana na yeye. Mam, lakini si alikutumia pesa. Yeah, uliona, exactly. Uliona. Exactly. Uliona. Ebu wewe kula hata moshene mingi hata wewe. Lea, kula. Shika, kula. Kiza. Hai? This is not yet over. Kwa unafikiria nitateseka hapa peke yangu? Over yeah, what? Yeah, Jeisha. I'm watching you. Imagine kwenye kote unaenda na kuangalia. Yeah. Sasa nini unanifanyia? Mbona hukuniambia mapema? Ah, mbona naona baba atapigana wewe kula. Kula. Futulie. Nini? Hakuna, hakuna wewe. Hebu nikake, nipo kwenye baba yako. Oh, oh my god. A desperate baby daddy. Ana babe. Huh? Woo! Kabu kula baba. Kabu kula baba tena. See you next time same place or maybe a different venue. Better than this one. Kabu kula. Ha? Anambia hapa nini?